Ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. We'll be right back.
leo utaanza na dua ambayo dua hii itasomwa na Sheikh Ustaz Hamis Muhammad Makame. Sheikh Kafanda. إلى حضرة الشفيع مولانا محمد المصطفى الفاتح. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كسوما ونكسوما. إياك نعبد وإياك نستعين إلى صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن شاء الله سمعني إخلاص حتى تكون موجة إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله محمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. وفقنا الله بما تحب وترضى. اللهم رب الناس الشر ربنا رب المسلمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Nabi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa uwezo wako na rehema zako sisi tumekusanyika katika ghafla hii. Utujalie uwele mkusanyiko wa khairat. Hayote katika mkusanyiko huu ya Rabbi ambaye amekaa na nia ambayo sio. Popote atakapokuika katika mkusanyiko huu na nia aliyokuwa ni yake yeye mwenyewe si mahala hapa ya Rabbi. Tunakuomba mkashi tunaongeze ni kwa rehema zako na utukufu wako. Sallallahu ala sayyidina nabi Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachofuata sahihi ni Qur'ani tukufu itakayosoma na Ustaz Kadria Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن وقالوا وأنه دعا
ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شققا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن
وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا
ومن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا صدق الله العظيم اللهم صل وسلم وزيد وبارك على رسول الله وآله الأطهار على رسول الله وآله الأطهار التحية والاحترام. لا بد أن نشكر الله سبحانه وتعالى شكرا جزيلا وسرمدا، وأشكر أيضا لاستطاعتي حتى أقدر القيام لديكم أمام آبائي وأمهاتي وأمام ضيوفنا الكرام. أما بعد ذلك، وأنا سأتحدث بالموجب في هذه السورة، قد قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا ولن نشرك بربنا أحدا. أما بعد ذلك، إخوة نسمم هابا واجلي وتفسيرين سورة هي وفوبي إن شاء الله، ولكن قبل ذلك سباب نزول يكترمك وسورة هي historia inatueleza kwamba mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alianza kutoa da'wa kuwalingania umati wake akiwemo ndani ya mji wa Taif. Lakini ndani ya mji huo, wakati mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anafikisha ujumbe ambao kwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, makafiri walikuwa wakimuudhi, wakimtukana. Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamuidhinisha mtume wake atoke kwenye mji wa Taif. Basi ikhwat al-iman, wakati mtume anaendelea na safari yake, wakati anatoka, makafiri walitoka wao wenye wao na kuwateua watoto wao ili kumzomea mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada tu ya kukaribia baina ya mji wa Makka, mtume alisimama akaswali, akasoma Qur'an. Lakini wakati mtume Allah subhanahu wa ta'ala anaisoma Qur'an, walipita majini na wakamsikia mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala anayesoma Qur'an. Kwa hiyo walisimama, wakaitana na wakakaa pamoja ili kuisikiliza Qur'ani hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Kul
sema ewe Muhammad, uhiya ilai, nimepelekewa wahyi juu yangu, annahu, hakika dhamir halwashan, istamaa nafarun min aljin, limesikia kundi miongoni mwa majini. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, kwa hiyo majini wakasema hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu kabisa. Tena Qur'ani hiyo yahdi ila rushd fa amanna bi, inaongoza Qur'ani hiyo kwenye uongofu, kwa hiyo na sisi tumeiamini Qur'ani hiyo. Sina walan nushirika bi rabbina ahada, na wala hatutomshirikisha mola wetu kwa yoyote. Kwa hiyo Qur'ani majini waliamini na wakaslimu na wakaingia katika dini ya Kiislamu. Mtume alihama Taif, aliyokuwa ndani ya mji huo anaupenda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha muidhinisha atoke kwenye mji wa Taif. Kwa hiyo ikhwatal iman, kiongozi yoyote amekuwa ni mtu wa dini, lazima atakutana na changamoto, ama labda kufukuzwa sehemu. Inaweza ikawa ndani ya mji huo kuna watu wanampenda, lakini kuna baadhi ya watu watamchukia. Mtume wa Allah alifukuzwa ndani ya mji wa Taif, Waislamu wanatamani akae ndani ya mji ule ili awalinganie, lakini kuna baadhi ya makafiri walikasirika na kuamua kumtua ndani ya mji. Kwa hiyo wa annahu ta'ala jaddu rabbina, na hakika umetukuka ufalme wa mula wetu, matakhadha sahibatan wala walada, Allah hakujifanyia sahib, rafiki wala mtoto. Tena majini wanaendelea kusema wa annahu kana yakulu safihuna, na walikuwa akisema wapumbavu miongoni wetu au katika sisi, ala Allahi juu ya Mwenyezi Mungu shatata, mambo ya uongo kabisa. Wa anna dhananna an lan taquna al-insu wal-jin, na hakika tulidhania sisi kwamba alla ntakula linsu waljin, alla ntakula linsu, hatosema mwanadamu, mina waljinu na majini, ala Allahi juu ya Mwenyezi Mungu kadhiba, uongo. Ikhwatal iman, kwa hiyo tufikie hapa, sababu Waarabu wasema kwamba innal waqta qad fat, kwani hakika ya muda ulikwisha tupita zamani. Kwa hiyo insha Allah, kana maakum ala alhawai mubashara, alikuwa pamoja nanyi katika anga moja kwa moja, akhukum wa muhibbukum al-ustadh Hafidh Khamis Mas'ud, wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum insha Allah. Sura Jinni ambayo ilitolewa hapa na Sheikh wetu Sheikh Hafidh Mas'ud, kikweli aliyazungumza mazito sana, ambayo
waliyasikia majini wakati pale Qur'ani inasomwa. Yaani lakini sasa kurejea sikia haya na ndio yote bali ndio hivyo. Pinda goti usome. Usiseme tu kama mama zamani na mimi kama wewe. Pinda goti usome. Ndio utafikia kama yeye au utamzidi yeye. Haya. Kitendo kinachofuata sasa hivi ni kinara wanafunzi wa Al-Madrasati Jamaatu Shababa kutufikishia kinara hapa. Tusamehe manani, tukana na laana
kona ya dunia, wala ya mfanyu siri ni zahiri na wabia. Mavu ya meshamiri kila kona ya dunia, wala ya mfanyu siri ni zahiri. Kaburi kwa mema kujifanyia, maisha yalo mazuri baada ya kujifea, ni kusafisha kaburi kwa mema kujifanyia. Mungu aingize nuri kiza kukuondoshea, ngena nyoka wakali ya kuepushe jali, na kujibu maswali yote alo ataliwa, kutoka kwa munkari na nakiri wote pia. Chapwena fimbo kali vila ya kumhurumi, Mola tuepushe bali kwa kila ya lo mabaya, na mema tu ya kabili peponi tuende kungia.
Yeah.
kamaacha baba anaweza kwenda وكتب على المدرسة جماعة الشباب أفوز حياة الفيال الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى
وسلم عليه وأستعين بحول الله تعالى تعالى وقوته القوية sahihi na hadithi itakasoma na wanafunzi Bahati Bakari kutoka Al-Madrasa. Alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana tilmizatu wa jina naitwa Bahati Bakari Usman Atiku, nasoma chuo cha Al-Madrasa Jamaa Ushababi. Nimesimama hapa kuwasomeeni sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazawaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliyoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla alibusati, kabla ya kupewa utume, bi Khadija binti Khuwailid, bibi Khadija mtoto waya umul jamii auladi, naye ni mama watoto wake wote siwa Ibrahim isipokuwa Ibrahim. Walam natazawaja alaiha, na hala kuwa mwanamke mwingine muddatan hayati, pindi bibi Hadija alipokuwa hai. Wabaada, na baada ya kufa bibi Hadija, tazawaja nisaan kasira, alioa wanawake wingi watufia, na alifesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahuwa min adhaujati tisa, aliyakuwa alikuwa na wake tisa, wahunna nao ni bibi Aisha binti Abubakar, bibi Hafsa binti Omar, Safia binti Uyai, Sauda binti Zuma, Maimuna binti Haris, Hindu binti Abi Umayya, Zainabu binti Jakshi, Ramla binti Abi Sufyan, Juwairiya binti Haris. Wa ilahunna muntaha, na ya hapa nimefikia mwisho. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Inshallah, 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 inshallah. Lakini wallahi, kama utamuuliza mtu au ukaja ukaniuliza mimi hapa, sinaye hata mmoja. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa sahihi ni hati letu la pili itakawaniwa na ukhti wetu Maisha. Ukhti Arisha. Tume ya mati wa oma tume. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Salli. Allah
اللهم صل على محمد صلى
tunachosoma sasa hivi ni hadithi itakayosomwa na wanafunzi Rukaiya Hamis. Let's shut your
وصلي وسلم على رسول المشارق والمغارب I don't know.
صلي وسلم عليه. صلي وسلم عليه. وبرز احسن
Tuko mingoni na kutaka kumalizia shughuli yetu ili tuanze awamu ya pili. Kwa hiyo hivyo ustadi wetu ambaye atakuja tupa dawa sabuni kidogo ya roho. Kwani moyo nao na sabuni yake sio kama ile tunafulia nguo. Insha Allah. الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أرسله بالهدى ودين الحق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Watukufu wa Islam, kwanza kabisa tunabudi sipokuwa tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu pamoja na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli mawaidha mengi yameshatolewa na watoto wetu kama tulivyosikia, watoto wadogo waliohifadhi hadithi za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zikiwemo sira za kuweza kujua Zawjat Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ni faraja kubwa sana kuwajua mtoto mdogo sana kuweza kuwahifadhi wake zake 12 mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni fursa ya pekee hii aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kujiolea hawake hao. Kwa sisi kiwango chetu tulichowekewa ni wanne, lakini hali kadhalika wanne hao aliyekuwa ana uwezo wa kukidhi kwa kuwachumia, kuwavisha na hata sasa. Ndugu zangu Waislamu, kwa kutaka tuokoe muda na shughuli hii ya jamaatu shababi ambayo ndio mwanzo wake wa kufanya shughuli hii, tunaleta shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale ambao baada ya kupokea mwaliko wetu huu kwa muda mfupi sana, akina vipenzi wetu Shams Munir kutoka Matale ambao ndio wapo mbele wanaipamba shughuli ya jamaa tushabab, na mwanzo huu inshallah utaendelea, na hawa tutakapoingia katika awamu ya pili inshallah ndio ambao wamechukua nafasi ya pili baada ya jamaa tushabab walianza juzi tu kuonesha yale machache yao. Wale watakofanya mengi yao mtawashuhudia insha Allah. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wakati tumo katika kulisubiria hilo, tumeona ipo haja wa kuzilelea nafsi zetu katika mapenzi ya kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na muda huo nachukua fursa hii kuwatambulisha kisa cha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mfalme wa Sham ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Habibu bin Malik. Ni kisa ambacho ni mashuhuri, wanazuoni wengi wanakijua aliyoko hapa aliyohudhuria hapa. Sasa tofauti na vile ninavyokielewa mimi, lakini na mimi kwa uchache wangu nitakifikisha vile vile Allah ambavyo ameniwafikisha kukijua kisa hichi. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika mji mtukufu wa Makka, na hali ya kulingania Uislamu, Waislamu wakiwa ni wachache sana wakati huo, wachache kweli kweli, walikuwa wanateseka sana kwa vitimbi na mausi ya makafiri waliokuweko katika mji wa Maka.
jambo ambalo lilikuwa linawapelekea kukereka kiasi ambacho ndugu zangu wa Kiislamu walikuwa wakiona Mtume swalla Allahu alayhi wasallam anazungumza maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jinsi maneno ya Mtume aliyapokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala yalivyo na ladha na kuweza kuvilainisha vifua vya watu ambao nyoyo zao zimekuwa na ukukuvu wa maasi, basi walikuwa wanaamrishana watie vidole masikioni ili wasisikie maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa Waislamu, wakati katika hali kama hiyo ndani ya mji wa Sham kulipofikiwa na habari kwamba Makka yupo kijana analihubiri neno la Allah subhanahu wa ta'ala, alifunga safari mpaka katika mji mtukufu wa Makka. Alipofika mwenyeji wake wa mwanzo kumfikia, alifikia maluni Abu Jahli alayhi salam. Huyu Abu Jahli, kwa wale waliokuwa hawafahamu Abu Jahli, huyu maana ya kuitwa Abu Jahli ni baba wa wajinga. Sasa tusisikilize tabia za Abu Jahli kwa ufupi sana, kama yuko miongoni mwa wale ambao watakuwa wanajifananisha na tabia za Abu Jahli, basi huyo atakuwa ni baba yao. Allahu Akbar. Habibu bin Malik anaingia katika mji wa Makka, mwenyeji wake ni Abu Jahl, namwambia nimekuja hapa katika mji huu, nasikia kwamba kuna kijana analeta hasi hapa, tokea kufika kwake hamuelewani ndugu kwa ndugu, mfarakano umeingia katika familia kwa sababu yake, na mtu huyo jina lake ni Muhammad. Abu Jahl akamwambia naam, umepatia, hujakosea. Sasa mimi nimekuja na masuala yangu kumuuliza huyo kijana anayejiita mtume wa Mwenyezi Mungu, endapo atayajibu masuala yangu kama vile ilivyo, basi mimi nitakuwa wa mwanzo kumfuata katika dini hiyo. Asalamu bwana mtume. Hapo kwanza Abu Jahl akamwambia full stop. Tulia hapo hapo. Ikiwa umekusudia kusilimu baba, una haja kujihangaisha na maswala. Kwa sababu mtu huyo hajapatapo kuulizwa swala likashinda. Usitarajie kabisa kama utakwenda kumshinda Muhammad kwa kumuuliza maswala, atakujibu. Kwa hiyo baba usipoteze muda, kasilimu kabisa. Amwambia, je, unayafahamu hayo maswala yangu? Kamwambia, sijayafahamu, lakini nakupa habari kabisa kwamba hajapatapo kuulizwa swala likashinda kijana huyo. Takbir! Watukufu wa Islam, Habibu bin Malik akayatambulisha masuala yake ambayo atakwenda kuyauliza kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Abu Jahl. Abu Jahl alimwambia kwa masuala hayo, toka naanza kupatia fahamu zangu, sijapata kumkuta mtu akiwa na masuala magumu kama haya, ama hayo hawezi kuyajibu. Hawezi kabisa. Akamwambia, je, endapo Muhammad atakuwa ni miongoni mwa atakayojibu masuala yangu, tutakuwa pamoja katika kusilimu? Akamwambia, hilo hapo. Huyo ndiye Abu Jahl. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, Habibu bin Malik akamwamuru Abu Jahl afikishe ujumbe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujumbe ulipomfikia Mtume akapokea, wakaeka wakati maalum wa mkutano huo, wakakutana, tutakwenda kwa haraka haraka kwa ajili ya kuokoa muda wa Islamu, wakakutana katika uwanja
mkubwa sana, uwanja uliokuwa mzito kweli kweli. Ndugu zangu wa Kiislamu, walikusanyika makafiri zaidi ya 12,000 ndani ya uwanja huo, na Waislamu wakati huo wakiwa 350. Sasa Waislamu walikuwa wanajua kwamba kwa hakika siku ya leo itakuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi, endapo kipenzi chetu atashindwa kuyajibu masuala ya mfalme Habib bin Walid. Itakuwa ni mtihani. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, wakati mfalme amekaa katika kursi yake nzuri kabisa kama mgeni rasmi wa hafla hiyo, na pembeni kwake akiweka maluuni Abu Jahl, akaanza kumwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, umeshakuwa tayari nikuulize masuala yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, insha Allah, naomba mnipe muda ili niswali rakaa mbili kumwomba Mungu wangu kwanza, halafu ndio muniulize masuala yenu. Abu Jahl kwa ujaheli wake alimwambia, swali rakaa 100, baadaye utujibu masuala yetu hapa leo. Ilikuwa ni kauli ya nini? Kumfanyia istihzai. Kwa maana kama hiyo, mtu yote ambaye ataleta istihzai kufanya masahara na mwana suoni na neno la hawa subhanahu wa ta'ala, huyo baba yake ni Abu Jahl. Tukahamishane kabisa ili tusije tukaondoka katika uwanja huu ikawa sisi ni abinau Abu Jahl. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, mtume anaambiwa na Abu Jahl, swali rakaa 100 Muhammad, halafu utujibu maswala yetu hapa. Mtume akamwambia, mimi ninataka rakaa 2 tu. Tumsalieni mtume. Allahu akbar. Rakaa mbili za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akaporomoka kusujudu. Wakati anamalizia sijida ya mwisho katika rakaa zake mbili zile, anamuomba Allah katika sijida ile mpaka machozi yanatiririka, ili Mwenyezi Mungu alete jawabu ya masuala yote ambayo yametayarishwa kuulizwa siku hiyo. Kipenzi chake akiwa amezungukwa na jeshi la malaika, mbingu zote zilikuwa hazionekani, yanaonekana malaika watukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayewaona malaika hao ni mtume peke yake. Wale Waislamu wachache 350 wakiwa wanatetemeka kwa hofu kubwa, kwamba wanajua kama siku ya leo endapo kipenzi cha Allah atashindwa kuyajibu maswala, itakuwa mtihani mkubwa kwa wao. Lakini mtume anamalizia swala yake akiwa na furaha na bashasha, baada ya kuambiwa, maswala yako Muhammad yote ambayo yatakakuulizwa hapa na huyo awe Habib bin Malik, Mwenyezi Mungu ameshayatengenezea jawabu yake. Swala ala rasuli, swala ala rasuli Muhammad. Usiwe na wasiwasi, tayari Mwenyezi Mungu ameshatayarisha jawabu. Usiwe na hofu Muhammad, wewe tabasamu kabisa, usiwe na hofu hata kidogo, mambo yote ni mazuri sana. Mtume akamalizia, akamalizia anaanza kumwarifu Habibu bin Malik kwamba niko tayari, uliza maswala yako. Kama vile inshaallah, swala langu la kwanza sasa hivi, tuko katika mchana wa adhuhuri, huu ni muda wa adhuhuri, huu tunakimbilia saa 7:00
Kwa hiyo swala langu la mwanzo ambalo nataka unijibu siku ya leo, nataka huu mchana huu uondoke hivi sasa. Uwe haupo kabisa.